Makala haya ya mafanikio ya utekelezaji wa afua za UVIKO 19 yanaletwa kwenu na mradi wa Momentum Country Global and Leadership MCGL yanayotekelezwa na shirika la JAPAIGO kwa ufadhili wa shirika la USAID kwa kushirikiana na serikali kupitia Wizara ya Afya, TAMISEMI pamoja na ITV Radio 1. Ya mafanikio ya utekelezaji wa afua za UVIKO 19 hapa nchini. Mwishoni mwa mwaka 2019, dunia ilikumbwa na janga la ugonjwa wa UVIKO 19, ugonjwa ulioanzia huko nchini China katika jimbo la Wuhan na hatimaye kusambaa duniani kote kutokana na tabia ya kirusi hicho kuambukiza kwa kasi sana kwa njia ya upumuaji. Mnamo tarehe 17 mwezi Machi mwaka 2020, nchi ya Tanzania ilibaini mgonjwa wa kwanza wa ugonjwa huu alipatikana mkoani Arusha akiwa na historia ya kutoka nje ya nchi mara kwa mara. Baada ya kubainika kwa mgonjwa huyo, wataalamu wa Tanzania kwa kushirikiana na wataalamu wa shirika la afya duniani WHO walikuja na afua mbalimbali za kupambana na kirusi hicho, ikiwemo kuhamasisha jamii kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni mara kwa mara, kutumia vipukusi yani sanitizer, kujiepusha na misongamano isiyo lazima, pia ikiwemo kuvaa barakoa katika maeneo ya msongamano. Si hivyo tu, lakini pia baadhi ya Watanzania walitumia hata tiba asili zikiwemo za kujifukiza. Wakati haya yote yakiendelea, wataalamu wa afya duniani kote walikuja na afua ya matumizi ya chanjo ya korona kwa lengo la kuongeza kinga kwa mwanadamu ili endapo mtu atapatikana na maambukizi ya ugonjwa huu, mwili uwe na uwezo kukabiliana na kirusi chenyewe na hatimaye kubaki salama. Mtazamaji, ikumbukwe kuwa ugonjwa wa UVIKO 19 ulipoteza maisha ya watu wengi sana duniani kote ikiwemo Tanzania. Katika changamoto hiyo, wataalamu na watafiti wa magonjwa duniani wakaamua kujikita katika tafiti, na ndipo walipogundua chanjo ya kupambana na virusi hivyo vya korona. Lakini kwa matumizi ya chanjo ya UVIKO 19, idadi waliofariki ilikuwa ikipungua siku hadi siku. Serikali kupitia Wizara ya Afya na TAMISEMI imekuwa ikishirikiana bega kwa bega na wadau, hasa shirika la JAPAIGO katika kuhakikisha huduma za chanjo zinawafikia wananchi. Daktari Florian Tinuga, meneja wa mpango wa taifa wa chanjo kutoka Wizara ya Afya, alidhihirisha ushirikiano na shirika la JAPAIGO katika mikoa 7 ya Tanzania bara katika utoaji wa huduma za chanjo ya UVIKO 19, na hatimaye waliongeza chanjo nyinginezo kama vile BCG, HPV, polio, surua na kadhalika. Wakati wa kipindi cha UVIKO 19, mojawapo ya afua zilizokuwa zinatolewa ni pamoja na chanjo. Na sisi kwetu hapa Tanzania, chanjo za UVIKO 19 tulianza kuzitoa mwishoni mwa mwezi Julai mwaka 2021. Sasa kama serikali tulishirikiana na wadau mbalimbali. Sasa leo tazungumzia tu mdau wa JAPAIGO ambaye alikuwa anafadhiliwa na shirika la USAID. Huyu ni mdau kati ya wadau ambao tulishirikiana nao kupitia mradi wa MCGL. Tuliweza kushirikiana naye vizuri. Lengo kubwa la utoaji wa chanjo ilikuwa ni kupunguza makali ya ugonjwa wa UVIKO 19. Na kipindi hicho kulikuwa kuna vifo mnaona vinatokea, lakini baada ya kuwa tumeanza chanjo tuliona
2021 kidogo tulisuasua kwa sababu wananchi elimu ilikuwa au kuwa na mapokeo chanya ya chanjo, lakini baadaye baada ya kuwaelimisha wananchi kwa kutumia mbinu mbalimbali za kutumia wataalamu wa vyuo, kutumia wataalamu wa elimu kwa afya kwa jamii, baadaye wananchi walielewa na kiwango cha mapokeo kikawa kimeongezeka. Kwa hiyo kwa kipindi cha kuanzia mwaka 2022 kuanzia mwezi Juni mpaka mwezi wa 12 tukawa tumeweka lengo la kufikia 100% ya Watanzania kuanzia miaka 18. Kwa hiyo shirika la JAPAIGO kupitia mradi wa MCGL kwa kweli walifanya mambo makubwa sana katika mikoa 7. Mikoa ambayo ni Morogoro, Arusha, Dodoma, Kilimanjaro, Singida, Manyara na Kagera. Katika mikoa hii walikuwa wanahusika na kwanza kutoa elimu kwa watumishi, lakini pia kuwasapoti wale watumishi kuweza kutoa zile chanjo, lakini pia walisapoti katika usambazaji wa zile chanjo kutoka mikoani kwenda halmashauri, lakini kutoka halmashauri kwenda kwenye vituo vya kutolea huduma. Zaidi pia walisapoti katika maeneo ya ukusanyaji wa takwimu, uchakataji wa takwimu ili kuweza kupima mwenendo wa utoaji wa chanjo kama unaenda kwenye lile lengo ambalo tulikuwa tunalihitaji kama taifa. Wataalamu kutoka TAMISEMI wamekuwa karibu na wadau wa afya katika kutoa elimu ya afya katika halmashauri mbalimbali nchini na kuhamasisha chanjo ya UVIKO-19. Mkurugenzi wa huduma za afya, ustawi wa jamii na lishe kutoka Wizara ya Afya, Dr. Ntuli Kapologwe, alisema kwamba wadau wa afya ni watu muhimu sana kuisaidia serikali kufikisha huduma za afya kwa wananchi. Sisi Rais TAMISEMI pamoja na majukumu mengine, jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunasimamia utekelezaji wa sera, miongozo na kanuni kwenye ngazi za mikoa 26 pamoja na mamlaka za serikali za mitaa ya 184 nchini. Sasa katika shughuli tunazosimamia zipo katika eneo la afya, na ndani ya eneo la afya ni utoaji wa huduma kwa ujumla wake, huduma za tiba na huduma za kinga. Na kwenye upande wa huduma za kinga ni pale ambapo tunatoa huduma zikiwemo huduma za chanjo. Na upande wa ustawi wa jamii tunahusika na masuala ya watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi, wazee, watu wanaoishi na ulemavu, makundi hayo. Lakini upande wa lishe tunahusika na afua mbalimbali za lishe katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya, ngazi ya lishe, ngazi ya vituo vya ngazi ya msingi, lakini pamoja na ngazi ya jamii. Na ikumbuke kwamba mwaka 2022 Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliweza kusainishana mikataba ya utendaji kazi baina yake mwenyewe pamoja na wakuu wa mikoa 26 ili kuhamasisha masuala mazima ya utoaji wa huduma za lishe kwenye ngazi za vituo vya kutolea huduma pamoja na ngazi ya jamii. Sasa kwenye eneo la chanjo, ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na Wizara ya Afya imekuwa ikishiriki kwenye kampeni mbalimbali za chanjo ili kupambana na magonjwa ambayo yanazuilika kwa chanjo, ikiwemo magonjwa ya polio, ikiwemo magonjwa ya surua, rubela, lakini na miaka hivi karibuni ugonjwa wa UVIKO namba 19 ambao ulitikisa ulimwengu mzima ikiwemo na Tanzania. Lakini tunafurahi kwamba chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais, ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na Wizara ya Afya iliweza kusimamia uchanjaji wa wananchi, na sasa tunaona kwamba kiwango cha chanjo kipo zaidi ya 100%. Lakini serikali peke yake haikuweza kufanya hivyo. Kuna mashirika na asasi za kiraia ambazo zishirikiana na serikali, ikiwemo shirika la JAPAIGO ambalo lilikuwa na support mikoa 7. Tuliweza kufanya kazi sambamba na wao wakiwa wamepokea fedha kutoka USAID na hatimaye kuweza kufikia hicho kiwango ambacho nimekisema cha zaidi ya 100%. Sasa baada ya kuona kwamba kuna mafanikio makubwa kwenye chanjo dhidi ya UVIKO-19, tunaelekeza sasa nguvu kwenye magonjwa mengine ambayo tunaita magonjwa yanazuilika na chanjo, ambayo tulikuwa tunatoa na tunaendelea kutoa chanjo dhidi ya hao magonjwa wakati tukiendelea na hii ya UVIKO. Magonjwa kama pepopunda, magonjwa kama surua, magonjwa kama polio. Wizara ya Afya pamoja na TAMISEMI tunashirikiana, na tunafurahi kwamba JAPAIGO pia imeweza
kuridhia ombi letu la kwamba tufanye nao kazi katika magonjwa ambayo ni ya routine immunization. Tuna vijiji 12319 nchi nzima. Tuna vituo vya kutolea huduma za afya ngazi ya msingi 6350. Sasa vitu vyote hivi vinaifanya kwamba ni lazima kuwepo na mifumo mizuri ya kuhakikisha kwamba huduma zinafikia wananchi. Kuna maeneo ambayo yapo visiwani, kwa mfano kuna kisiwa cha Mafia, kuna maeneo kama Ukerewe, wana visiwa 38 Ukerewe. Maeneo ya Mleba kuna visiwa, maeneo ya Uvinza. Haya ni miongoni tu mwa maeneo machache. Nini ambacho kimetupelekea tuweze kufanikiwa ni kwamba serikali iliitisha vikao vya wadau wakiwemo NGOs na mashirika mengine ili kuweza kuunganisha nguvu. Lakini hatukuishia hapo tu, pia ushirikishwaji wa wananchi ulikuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo kwa maeneo ambayo sio rahisi kufikika kama niliyosema Ukerewe, maeneo ya Uvinza, maeneo ya Mafia, tulihakikisha kwamba tunatumia njia zile zile ambazo wananchi wanazitumia muda wote kuweza kufikisha chanjo katika maeneo yao. Na pia tulitumia wananchi kufanya uhamasishaji kwa sababu wao ndio wanakubalika. Maeneo mengine waliweza kutumia lugha za maeneo husika ili kuweza kufikisha ujumbe juu ya umuhimu wa hizo chanjo. Makamu mkurugenzi wa mradi wa Momentum Country Global Leadership Program MCGL, Daktari Melrose Giata, anaeleza ushirikiano mzuri kati ya shirika la Japaigo na Wizara ya Afya pamoja na TAMISEMI ambao umesababisha kufikia mafanikio makubwa yaliyopatikana katika utoaji wa chanjo ya COVID-19 mikoa ya Morogoro, Kilimanjaro pamoja na Arusha. Tumeweza kusupport serikali yetu kupitia Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii pamoja na TAMISEMI katika kuhakikisha tunaongeza kiwango cha uchanjaji katika mikoa 7. Na katika hii mikoa 7 ambayo tumefanya kazi ni pamoja na mkoa wa Kilimanjaro, Arusha, mkoa wa Kagera, mkoa wa Singida, mkoa wa Morogoro na mkoa wetu wa Dodoma pamoja na Zanzibar. Katika utekelezaji huu tumehakikisha tumetumia miongozo yote ya serikali. Wakati tunaanza kufanya kazi, ukiangalia kiwango cha uchanjaji kilikuwa chini ya 16%, lakini mpaka tunafika 2023 mwezi wa 3 tumeweza kuwezesha mikoa yote kufika 100%. Na hii haikuwa kwa nguvu zetu binafsi, lakini tumia nafasi hii kuwashukuru sana wadau wote ambao tulishirikiana pamoja katika kutekeleza azma hii ya serikali. Kwa hiyo nikiangalia kwa kuwataja mmoja baada mwingine ni wengi, lakini tumia nafasi hii kuwashukuru sana Wizara ya Afya pamoja na TAMISEMI na wakuu wote wa mikoa, wakuu wote wa halmashauri pamoja na wakurugenzi na waganga wakuu wa mikoa, waganga wakuu wote katika ngazi za halmashauri na wale wote walikuwa na ratibu huduma za chanjo katika mikoa yote ambayo tumetekeleza kwa pamoja, watoa huduma wa afya na viongozi wote katika ngazi ya jamii pamoja na viongozi wa dini, lakini vile vile tusiwasahau wale ambao tunawaita community health worker ambao ni watoa huduma afya katika ngazi ya msingi pamoja na wale wote ambao ni wananchi wetu ambao walikubali kuchanja ambao wote walizidi zaidi ya miaka 18, tukiangalia wanawake pamoja na wanaume pia. Kwa hiyo wakati tunaanza mradi wetu kwa kota ya mwaka 2021 mwezi Julai mpaka Septemba tulikuwa tumechanja takriban watu kama 157,000 kwa mikoa yote 7. Lakini mpaka tunafika mwezi wa 12 2022 tumeweza kuchanja zaidi ya watu milioni 9. Kwa hiyo ukiangalia kuchanja zaidi ya watu milioni 9 sio namba ndogo, ni namba kubwa, lakini katika hii namba tusingeweza kufanya kazi sisi peke yetu. Na vile vile kupitia mchakato huu tumeweza vile vile kuunganisha huduma nyingine ambazo tunasema huduma za uchanjaji kwa watoto chini ya miaka 5 na vile vile kuhakikisha wasichana wetu wenye miaka 14 wanachanja ile chanjo yetu ya HPV ya kuzuia saratani ya mlango wa kizazi. Kwa hiyo katika sehemu ambayo tunajivunia katika mradi wetu ni ile sehemu ambayo tunasema partnership. Partners wengi wameshiriki kwa umoja wetu kuweza kutoa matokeo ambayo ni chanya, lakini sehemu ya pili ni ownership
katika programu hii imekuwa on na serikali na watendaji wetu katika ngazi ya mkoa na ngazi ya halmashauri, na sehemu ya tatu ni mwitikio chanya wa wananchi pamoja na viongozi wetu kuhakikisha kwamba tunatekeleza sera yetu vizuri ya Wizara ya Afya pamoja na TAMISEMI, lakini vile vile kwa kuangalia ilani ya chama tawala. Mwisho kabisa, vile vile tutumie nafasi hii kuwashukuru sana tunasema vyombo vya habari ambao vimechangia kwa kiasi kikubwa kuwaelimisha wananchi na kuwafikia wananchi kwa kutumia vyombo mbalimbali ambavyo kama sio wao labda tusingeweza kutoa hii taarifa sahihi kwa wakati mwafaka. Ningependa vile vile kutumia nafasi hii kuwashukuru sana USAID ambayo bila ufadhili huu labda tusingeweza kupata matokeo tuliyopata. Mnamo mwaka 2021 serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Afya ilipokea shehena ya chanjo ya UVIKO 19 ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akawa ndiye mtu wa kwanza kupata chanjo hii hapa nchini, iliyotolewa na serikali kushauri wa Tanzania kujitokeza kwa wingi katika vituo mbalimbali vilivyoainishwa kupata chanjo ili kujiweka salama. Watanzania wengi walijitokeza kupata chanjo hiyo, wakiwemo viongozi wakuu na wastaafu. Wizara ya Afya na TAMISEMI kwa ufadhili wa shirika la Marekani la maendeleo la kimataifa la USAID kupitia mradi wa MCGL unaotekelezwa na shirika la JPIGO lilihakikisha huduma hizi za chanjo zinawafikia wananchi katika maeneo mbalimbali. Lakini swali ni je, wadau wa afya wametoa mchango gani katika kuisaidia serikali ili kurahisisha chanjo inawafikia wananchi wenye sifa ya kupata chanjo hii katika maeneo ya mbali ambayo ni magumu kufikika? Shirika la misaada la Marekani la maendeleo la watu wa Marekani USAID limekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha chanjo hii ya UVIKO 19 inasambazwa kote nchini, ikishirikiana na Wizara ya Afya pamoja na TAMISEMI. Alikuwa mkurugenzi mkazi wa shirika la USAID hapa nchini, Bikate Svorongsiri, alieleza sababu za shirika lake kwa mstari wa mbele kusimamia chanjo hii ya UVIKO 19. USAID Tanzania inalenga afya, elimu, uchumi na utawala bora, hasa vijana. Tuna miradi mingi katika sekta ya afya ili kutoa huduma bora na kulinda maisha wa Tanzania. Serikali ya Marekani inajivunia kushirikiana na serikali na watu wa Tanzania kufika lengo la kitaifa ya kuchanjo. Tunaipongeza sana Waziri wa Afya na serikali ya Tanzania, hasa madaktari, wauguzi na wahuduma wa afya na jamii kuvuka lengo kuchanja. Haya ni mafanikio makubwa sana. USAID is very proud to partner with the government and the people of Tanzania in order to support the uptake of COVID vaccines. When we started our support back in June last year, the vaccination rate in Tanzania was only 15%. We surged support at that time, and through our collaboration together, the government of Tanzania has now reached its national goal, and the vaccination rate is well over 90% at this time. Our surge in support was over $30 million of additional support from the U.S. Agency for International Development, the Centers for Disease Control, as well as Department of Defense and others. And this was on top of the assistance we were already providing for combating the COVID scourge here in Tanzania that was over $40 million total. Ikumbukwe pia kwamba USAID imefanya kazi kwa karibu sana na serikali ya Tanzania kwa miaka mingi sana, ikifadhili miradi mbalimbali kulingana na mahitaji na wakati husika. We are very proud of our long-term partnership with the government of Tanzania. USAID has partnered with the government and people of Tanzania for over 60 years in many sectors, including the health sectors. In terms of vaccination in particular, we're so excited that our partnership has uplifted the vaccination rate so high that Tanzania has become a model in the region. Really, what we think in terms of next steps would be to make sure these immunizations become part of the routine immunization practices that Tanzania has already established. So it's part of routine immunization and not a specific special COVID-19 one. And in addition, we're really looking forward to working together with the government to get booster shots out into the arms, especially of the most vulnerable population, like the elderly. The United States government chose to target focused surge support under the Global Vax program in Tanzania
Tanzania in particular, among a very limited number of countries, because we saw there was tremendous political will here at the time from the government of Tanzania to tackle the issue, and we also saw there was tremendous need. So that's why we surged our investment support of an additional $30 million. This was on top of our health sector support, which is very wide-ranging in this country. We work on every issue from HIV/AIDS to malaria, tuberculosis, family planning, and health system strengthening. So our goal going forward is to keep building on these systems to, as I said, make COVID vaccination part of routine immunization and strengthen the system here in Tanzania to respond to any kind of outbreaks in diseases, and also very importantly to make sure that our work is safeguarding and securing the lives of Tanzanians for many generations to come, in particular the youth, because we know there's a high number of youth here in Tanzania, and tunaamini kwamba vijana ni taifa la leo na kesho. Alice Christensen ni mkurugenzi mkazi wa shirika la JPIGO hapa nchini, alisema kwamba kupitia mradi huu wa MCGL wamefanikiwa kufikia 75% ya malengo waliyojiwekea. I'm very proud to be representing the Momentum Country Global Leadership Project, which has been funded through USAID to support the government of Tanzania to increase access and coverage of the COVID-19 vaccinations from 2020 to date. So far, we have been able to support 7 regions to increase the coverage. We use different modalities, including campaign, outreaches, and door-to-door services to make sure that COVID-19 vaccines are accessible for all Tanzanians. We also support the government of Tanzania on supply chain and logistics, on data systems, monitoring, evaluation, and capacity building of healthcare workers to ensure high-quality vaccinations in all of the regions that we support. Through the USAID and Momentum Country Global Leadership support, the 7 regions that were supported were able to achieve 70% vaccination coverage, which was the national target, by December 2022. This was done because we partnered closely with the National President's Office of Local Government Authorities, the Ministry of Health, and the regional and district authorities in each of the areas that we worked. We would also really like to recognize the frontline workers that worked day, night, weekends, going door to door, working on campaigns, traveling to very hard to reach areas to ensure that each and every Tanzanian that wanted a COVID-19 vaccine was able to access and have one with high quality. So we would really like to recognize all of the nurses and frontline healthcare workers that achieved that target. Once we have achieved that target in December 2022, our support through USAID continues to make sure that COVID-19 vaccines are integrated into routine service delivery and also increase the uptake of other routine vaccinations, including those among children and the HPV vaccine among adolescent girls. Mtazamaji, mwisho wa sehemu ya kwanza ya makala haya kwa siku ya leo, ambapo iliangazia mchango wa shirika la JPIGO katika kurahisisha huduma za chanjo za UVIKO 19 katika mikoa mbalimbali nchini. Makala haya yaliletwa kwenu na shirika lisilo la kiserikali la JPIGO kupitia mradi wake wa Momentum Country Global and Leadership MCGL kwa ufadhili wa shirika la USAID kwa ushirikiana na Wizara ya Afya, TAMISEMI na ITV Radio 1. Usikose kufuatilia mwendelezo wa makala hizi katika juma lijalo, ambapo yataangazia utekelezaji wa afua za chanjo katika mkoa wa Morogoro. Msimulizi wa makala haya ni Abdullah Kurwa. Endelea kufuatilia vipindi vingine vinavyofuata hapa ITV Super Brand Afrika Mashariki. Dondoo ya wiki ya afya inafuata.
Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania. Makala haya ya mafanikio ya utekelezaji wa afua za UVIKO 19 yameletwa kwenu na mradi wa Momentum Country Global and Leadership MCGL yanayotekelezwa na shirika la JPIGO kwa ufadhili wa shirika la USAID kwa kushirikiana na serikali kupitia Wizara ya Afya, TAMISEMI pamoja na ITV Radio 1.